basikira abantu barasingira umwe tayari ameandaliwa kurudi hapa.
chini. Lakini kitu cha muhimu ni kile ambacho alijiandaa haji. Because kweli mwili narudi. Lakini nafsi inaenda kupatana na hukumu ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunamrudisha mahali alitoka. So leo tuko tayari kurudisha yeye katika mavumbi baada alipotoka ili akapate kupumzika mahali pale. Na anapopumzika mahali hapa, kuna siku wakati tarumbeta itakapo ibada iendelee anaposongea. Nani wanaingia? Wacha tuombe kwa Baba katika jina la Yesu. Nakabidhi wanaoingia mahali hapa kutumia mwili huu unaporudi katika haya mavumbi. Baba yangu wa milele, naomba kwamba Karibu karibu. Dokta. Bana ogopa. Ruka hapo ndani. Karibu. Mia. Hizo na kulia hapo. Mbaya kuna na. Kaveni. Nani mwingine wa area? Nisikie. Wachungaji wataanza kuweka then familia. Sawa. Oya. Aye. Dokta, ningie ndani. Kwani nyaje? Ingia tu ndani. Ndio huyo jamaa. Ya kwamba unisikia kwa sababu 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 ya kwamba unisik